pimpimpimpi ketini hapa. Utawalipa? Mimi. Utakulipa pia. Tishampo? Ngoma. Kwa nini? Kwa nini? Tishampo. Kwa nini hivi? Bua hivi. Kwa nini hivi? Kamba siku hivi. Ndiyo za limo. Nishambulie babangu. Nyesa huko sana. Kuna maujiza hii mamuni. Songera kwa yako ukiro mbuni. Naguani, na baadhi ya zinazina wa zino. Ni pia tembe mara, bema mampoto, matembe. Matembe. Ni tembe. Hey, tembe zizi. Anye vlo? No, la ho an gwe. Gwane ba ho? Eh, nataka hindi bakuni. Nataka bakuli nikataka tomato. Ande mukampe
Ende kwa mwana mkaza ndoro ana here kuni. Kaho. Kama mwana ame farnde nenda, andita tanga kama mbire. Kama ambe, ujawame tuwa mwke kuni za magana mairi, ande enda kahali. Mzo baba, he. Nani nataka vena panga mimi ya. Thank you.
Oh.
no way. Ini kemarin jauh nak pergi aku nak di kalau kita. Pasti gihar. Oh, kau kau. Mimi, kuna aje hapo. Ah, não chega no bolo. Rico. Thank you.
aqui. Koga mi kono mwanzo mzuri. Acha tumcheze kidogo. Tende, tende, tende ya kunya keki. Sio mpanga pia utumie. Nitatumia. Ni sawa. Nitakuletea basi huko kwenye malizi ya kazi. Eh, nitakuletea kwa nyumba. Tende, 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 tende akule keki huyo. Sagala hano. Sagala toye. Keki wacha we. Amari keki. Toye. Sagala, nem sagala. Keki. Anti ameleta keki. Sasa. Usimege pale tu. Ali a minha avó, tu da viagem. Foi a minha avó, sabe? Não sei a pet. Ruda. Yeah.